Mimi bwana msikilizaji pamoja na mtazamaji, unajua inapofika siku kama ya leo ya Ijumaa ni lazima tupiane tahadhari, lakini pia panapohitajika kurekebishwa parekebishwe, ili unajua tena usiende ukapiga show mbaya huko nje. Sawa usiende kupiga show mbaya huko nje, lakini kila kitu kiko sawa. Ila mimi niko hapa, wanaume mnaonitazama lakini pia mnaonisikiliza, naomba munisikilize kwa makini, kwa sababu nataka uepuke mambo fulani, hususan wakati wa kuvumbulana, kwa sababu kuna makosa mnayafanya, especially mkiwa mnatumia condom. Sawa makosa ya wanaume wengi ambayo huwa mnayafanya ule wakati wa kutumia condom. Sawa matumizi ya condom of course ni njia salama na ni ya kuhakikishia kwamba umejilinda kwa maradhi ama dhidi ya magonjwa yoyote ya zinaa. Sawa kina STIs na kadhalika. Lakini pia condom inatumika kuzuia ujauzito ama mimba ambayo hujaipanga wala hujaitarajia. Sawa lakini wewe kama mtumizi unaitumiaje ili ufanisi wake na utendakazi wake uwe imara? Wewe kama mtumizi unaitumiaje ili yale ambayo unataka kuyaepuka yafanikiwe? So haya makosa unafaa kuyaepuka sana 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 kama wewe ni mtumiaji wa kondomu. Kwanza kabisa ni kufungua kwa kutumia meno au kitu chochote ambacho kiko sharp, either kisu, makasi, sindano. Yani ukitumia meno, ukitumia makasi au kufungua pakti ya kondom kwa kutumia kitu chochote chenye ncha, basi madhara yake ni kwamba unajiweka katika nafasi na ni rahisi sana kuichanua ama kuichana, kuikata ile kondom bila wewe mwenyewe kujua. Kitu ambacho unahitajika kufanya ni usukume ile kondom pembeni, kisha unairarua kwa kutumia vidole. Manake ukiangalia vizuri ile pakti ya kondom, kuna sehemu maalum ambayo imeekwa ya kuirarua pasi na kutumia kitu chochote ambacho kina ncha. You don't have to use mdomo wako ati unakata na meno, hauhitaji kukata na makasi, hauhitaji kukata na sindano wala kisu. Ni wewe tu uipeleke pembeni pale mahali ambao umeandikwa kata hapa ama tia hia. Unararua na unaitumia pasi na wewe kutumia kifaa chochote. Kosa jingine ambalo wanaume wengi wanapenda kufanya ni kutumia kondom yoyote anayoikuta. Sawa umeenda kwa mwanamke kwenda kupiga show sana, ukafika kule ukaona kwenye kabati kuna kondom, ukaona kwenye handbag yake kuna kondom, ukaona kwenye chumba chake kuna kondom. Makosa ambayo unafanya ni wewe kuitumia hiyo kondom bila kuangalia tarehe, bila kuikagua. Yani hutaki kujua muda wake wa kuisha upo ama umepitiliza. Bimaana yani unatumia kondom bila kuangalia expiry date yake. Madhara yake ni kwamba kondom kama kondom zilizopitisha muda wake, zilizo expire, huwa zimekauka. Sawa na kukauka kwake kunaweza kupoteza uimara, ufanisi wa kazi ambayo imeumbiwa kufanya. Sawa
Na kondom kama hii iliyo expire ukiitumia wakati wa kuvumbulana pasi na wewe mwenyewe kuikagua, kupasuka kwake ni kwa haraka sana sana. So wewe umetumia kondom kwa nia na madhumuni ya kutopata kumweka mwanamke ujauzito, lakini kwa sababu umeingia pale unataka kupiga show, una hamaki, umechukua kondom, umeiona tu kwenye chumba, umeiona kwenye mfuko, umeiona kwenye begi, ukutaka kuikagua, umeirarua, umevaa, imekauka. Ushaelewa? So uko katika hatari ya kupasuka ile kondom, kwa kupasuka kwa urahisi sana. Lakini jambo jingine ambalo ni kosa wanaume wengi hufanya ni kutumia kondom hiyo hiyo moja kwenye bao la kwanza, bao la pili, bao la tatu. Yaani wewe unatumia kondom hiyo moja zaidi ya mara mbili. Umetumia kondom ya kwanza kisheria na kisawa, kila bao liwe na kondom yake. Lakini makosa ya wanaume wengi ambao wanafanya huku nje ni kutumia hiyo hiyo kondom moja kuunganishia nayo mabao. Madhara yake ni kwamba kondom imeundwa kwa ajili ya matumizi ya mara moja peke yake. Sawa? Ukiiwacha ama ukiendelea kuitumia tena na tena na tena, inakuwa haina nguvu, lakini pia haina ulinzi. Kwa sababu tuambieni ukweli, wewe umevaa kondom kwa kuzuia maradhi na magonjwa ya zinaa. Umevaa kondom kwa kuzuia ujauzito. Lakini kondom hii moja umeivaa kwenye bao la pili, bao la tatu na bao la nne. Na kiuhalisia kondom moja imeumbwa kwenye bao moja. Ukienda kwa bao jingine utumie kondom nyingine. Lakini sasa wewe ambaye unatumia kondom moja zaidi ya mabao mawili, hiyo kondom itakuwa haifanyi kazi yake ambayo umeitumia ili ifanye hiyo kazi. Sijui kama unanielewa. Kosa jingine ambalo wengi wa wanaume hufanya ule wakati wa kuvumbulana, hususan kama unatumia kondom, ni kuivua ama kuvaa kondom bila kufinya, bila kubinya ama unajua ile kufinya, yes, ile ncha yake ili itoe hewa. Sasa wewe ukija na tete zako unavaa ile kondomu bila kuipress hivi ikatoa hewa, madhara yake ni kwamba ukikosa kuacha nafasi ya kutosha hapo juu, hewa iliyobakia basi itasababisha kondom kupasuka na mani, shahawa, wazungu ama sperms zinapotoka. Sijui kama unanielewa. So kitu ambacho unastahili kufanya, unafaa kuminya ama kubinya ile ncha ya juu kwa vidole viwili unapoivaa ili kutoa hewa yote. Bila kufanya hivyo itakusababishia wewe kondomu kupasuka, lakini pia manii yatatoka. Okay. Kosa jingine ambalo ilikuwa na hamu sana ya kulizungumzia kwa wewe mwanamume ambaye unavaa kondomu wakati wa kuvumbulana ni kuchelewa kutoa kondomu baada ya kuvumbulana. Yaani ule wakati wa kuvumbulana umeshamaliza, aidha ni bao lako la kwanza, la pili ama la tatu, kule kubakia kitandani ukiwa bado umevalia hiyo kondom baada ya kumaliza kuvumbulana ni makosa. Na madhara yake, msikilizaji, uume unaposinyaa, kondom inaweza kulegea na kubaki ndani, au yale majimaji, yale manii yakamwagika. Sijui unanielewa. So immediately ukimaliza kuvumbulana unashauriwa ile kondomu uivue, uitoe. Sawa? Toa kondom mara tu baada ya kufika mshindo, baada ya kufika kileleni, huku ukishikilia kwenye kingo zake ili isiteleze. Sijui unaelewa? Kuna mwingine matumizi ya kondomu, anavumbulana na mpenzi wake,
Si unajua huku mitaani mambo ni mengi kwamba ukikojoa usitoe kwanza. Iache umuumu ndani, ibakie umuumu. Yaani uume usitolewe kwenye kipochi manyoya. Ngoja kwanza. Manake anataka kuunganisha bao la kwanza na la pili moja kwa moja. Mwanamke, kondomu ikabakia ndani ya kipochi manyoya. Unafanyaje? Kwa hivyo tafadhali usifanye makosa ya kukaa na muda mrefu kondomu mara tu baada ya kuvumbulana. Sawa? Kwa hivyo kama wewe unatarajia kupata parcel ije magetoni na unajua kabisa sio mpenzi wako, ama unajua kwamba uko katika ile hali ya kutotaka ujauzito ambao bado hujakuwa tayari nao, tumia kondomu, lakini pia uzingatie na uepuke haya makosa nani kila wakati unapokuwa unavumbulana, na kama itakuwa wewe ni mtumizi wa kondomu, okay?